Si lazima nywele ndefu ndo i-display, weze iweko kiwa na kipara. No wanda kwa flagi kwa color white, ndo ikichafuke tuonyeshe ishara. Pia yake mostly kuwa capital, I think pia usaidia mabiashara. Yamaanisha bila pisi kuzuri at all, weza kosata chakula kwa kulaga hasara. Amani ni unisex, nao tumika with both gender. Si lazima kuwe na simu best, kuishare si lazima senda. Yesu ni mfano best, Prince of Peace was a messenger. Bila simu, of course yes, nalituacha na money before kwenda. Huwezi kuishi bila amani, uchumi utaribika toko saa amani. So kikosea sema saa amani, usimpige kofi, anani. Doishi na jirani kama saa amani, you peace ni gold ni thamani. Sache pote utaita amani, represent vidole mbeke saa angani. Amani ni tuka designer clothes, wifi utatokia poa. Amani ni kumentenio white, tuichunge isingie doa. Amani ni mkosto atoke kosta, enda kaishuko barakoa. Amani ni kitu nafaku ispreda, hata kama tuwa barakoa.